Tharaka University FM, sauti ya jamii. Kutoka Tharaka Nithi, Meru, Embu, Isiolo, Kitui hadi Kenya mzima na hata kwenye rubaa za kimataifa. Habari za Juma Kuu la Tharaka University FM, kemkem zilizothibitishwa kuwa sahihi. Na msikilizaji, wanasema kwamba unaweza kupenda bila kutoa, lakini huwezi kutoa bila kupenda. Zimetimu saa 1 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Natumai kwamba umeshinda vyema kabisa. Karibu kwenye jengo kuu la Tharaka University FM, awamu hii ya saa 1 asubuhi, ukisomewa nami Inshmela Samuel Ngovilo. Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na mchungaji Josephat Koome wa kanisa la St. Mark's Lare, Igembe Kaskazini, amepongeza juhudi za wahudumu na uongozi wa chuo kikuu cha Tharaka kwa kuanzisha mpango wa uelekezi na ushauri kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 katika eneo la Lare. Amesema kuwa mpango huo unaolenga kuwasaidia vijana katika uchaguzi wa taaluma pamoja na kuwapa mwongozo kuhusu uchaguzi wa taaluma pamoja na kuwapa mwongozo kuhusu mchakato wa udahili kupitia KUSSIPS ni hatua ya kishujaa na ya kupongezwa, kwani itawasaidia vijana kufanya maamuzi sahihi kuhusu mustakabali wao. Naitwa Reverend Koome kutoka Igembe Synod Lare Circuit, na niko na furaha kwa sababu ya Tharaka University, kwa sababu ya ile njia wako nayo ya kufikia wanafunzi wale walimaliza form 4, na wako na initiative ambayo inafikia watu hadi kwa mashinani, na tulikuwa na wao hapa kanisa yetu ya Methodist ya St. Mark Lare, wakiwa wanakuja kusaidia wanafunzi ndio waweze kuweza kuapply kuingia vyuo vikuu. Na pia nashukuru ofisasi wa hiyo shule kwa sababu nimeona wakiadvise wanafunzi kwa njia mzuri, na pia wamekuwa wakiwa wanajua kukaa na wao, wamewahimiza na kuwaelekeza zile courses wanaweza fanya kulingana na zile grade walipata wakiwa secondary school. Koome amewahimiza vijana kutoka nyumbani bila kufanya lolote, bali wajitokeze kutafuta kozi za kusomea na kujiendeleza kimasomo. Amesisitiza kuwa elimu ni nguvu na ndio msingi wa mustakabali bora kwa kila kijana. Sasa mimi kama mchungaji na pia patron wa wanalika wa synod yetu ya Igembe, nataka kuhimiza wanalika wote wenye wamemaliza secondary school na pia wale walimaliza miaka iliyopita wasikae nyumbani bila kuwa na kosi. Mahali tunaelekea ni mahali ambapo nchi ya Kenya na dunia yote itahitaji watu wenye wako na maujuzi mbalimbali. Aidha, amewakumbusha wanafunzi walio katika likizo kujitunza vyema na kudumisha nidhamu, akisisitiza umuhimu wa kuwajibika katika mienendo yao wakati wote. Na tumehimiza wanafunzi na watoto wetu wote wale wako nyumbani wakae vizuri nyumbani zao wakisaidia wazazi, na pia wasijiingize na madawa ya kulevya na miandarati ingine, na pia wawe wanatii na kukaa kanisani, kwa sababu hapo ndipo kuna mawaidha mazuri na pia kuna mifano mema ya kufuatwa. Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na basi tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa upinzani wanataka mkutano wa dharura na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC kuhusu kile unachodai ni njama ya kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Upinzani ukiendeleza madai yake kuhusu matatizo ya vitambulisho ambavyo vinahitajika kwa usajili wa wapiga kura. Viongozi hao wakiwemo Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua pia wamekashifu kukamatwa kwa waandamanaji waliojitokeza kupinga bei ya mafuta. Viongozi hao waliozuru maeneo kadhaa wameikosoa serikali kwa kamata zao za waandamanaji walioandamana dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini,
huku wakiapa kuandaa maandamano kote nchini mwezi Juni. Aidha, waliwarai wakazi wa Ukambani kujisajili kwa wingi ili kumpigia kura mwaniaji wa rais wa mrengo huo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali. We must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya ABC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Tumejua kuna ukora unafanyika sasa. Watu wa Bwana Kasongo wamesema kura zake wanajua hazitajaa. Wamesema ati zisipojaa watamjazia. Iwezekani kuwa ni commissioners, it is a secretariat who are doing it kwa kitumia hii inaitwa mobile registration skits. We want also viongozi wa makanisa, tunataka mashirika yasiyo ya serikali sote tukae mwezi wa 5 within the next 2 weeks, itisha hiyo multisectoral forum ya stakeholders wote wa Kenya. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita unampigisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na kufuatia ongezeko la wizi wa bodaboda katika kaunti ya Meru, kamishna wa kaunti hiyo Jacob Ouma ametoa onyo kali kwa wanaojihusisha na biashara hiyo haramu, akisema kuwa tayari wameanza msako mkali na hivi karibuni wahusika watakumbana na mkono wa sheria. Mwanahabari wetu Martin Matthew anatuarifu zaidi kutoka gatuzi la Meru. Kutokana na ongezeko la kutisha la visa vya wizi wa bodaboda katika kaunti ya Meru, kamishna wa kaunti hiyo Bwana Jacob Ouma ametoa onyo kali kwa wahalifu wanaojihusisha na uhalifu huo, akisisitiza kuwa vyombo vya usalama vimeanzisha msako mkali wa kuwabaini na kuwakamata wahusika. Amesema bila kusita kuwa siku za wahalifu hao zimehesabika, hakuna atakayesalia nje ya mkono wa sheria. Wizi ule umeongezeka katika maeneo ya nguvu, maeneo yale ya Imenti yetu, Imenti South, ambako pikipiki yako ukiwacha, ukiingia kunywa chai, ukitoka unapata pikipiki hakuna. Pikipiki hizi nasikia zinapoiba, zingine zinavukishwa hadi kwa kaunti jirani, na zingine nasikia zinabomolewa na hivyo basi kuuzwa kama vipuli, spares. Ningependa kuagiza DCI, maafisa wa polisi pamoja na machifu na nyumba 10, watu wote tuweze kushirikiana, lakini idara za polisi zinazohusika zivalie hili swala juga ili tuweze kujua ni nani hao, ili hao watu wakamatwe na hali papandwe nayo, sababu hatuwezi kuishi pikipiki ambazo wananchi wako nazo, watu wa bodaboda na pikipiki za mkopo zinaibiwa. Na ichunguzwe hata kama ni wenye hiyo mikopo, kama narudi kuzichukua pia iangaliwe, sababu hiyo pia inaweza kuwa ni mojawapo wa changamoto ambazo zipo. Aidha, amehimiza waendeshaji wa bodaboda kujisajili katika vikundi rasmi ili kuwa chini ya mwavuli moja, hatua ambayo amesema itarahisisha utambuzi wa wanachama halali na kusaidia juhudi za kuwadhibiti wahalifu wanaojipenyeza katika sekta hiyo. Kwa wenye bodaboda wajiunge katika sako na vikundi mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanajuana, ili ndiposa mtu yeyote ambaye ni mgeni na ambaye anamshuku waweze kujua mapema. Nikiripotia Tharaka University FM kutoka Meru, mimi ni Martin Matthew. Shukran zaidi Martin Matthew kwa taarifa hiyo kutoka gatuzi la Meru. Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na wakazi mtaani Huruma jijini Nairobi waliandamana kulalamikia kupigwa risasi kwa mvulana wa miaka 14 siku ya Jumanne. Wakazi hao wanasema wanaume 4 waliovalia kiraia na kujitambulisha kwa maafisa wa polisi walitofautiana na wakazi wakati wa uchunguzi wa kisa cha uhalifu na kudaiwa kufyatua risasi ili kutawanya wakazi, mtoto huyo akiripotiwa kupigwa risasi akiwa kwenye roshani nyumba yao. Mvulana huyo Lawrence Mbaruku anaripotiwa kupigwa risasi kimakosa wakati polisi walikuwa wakitekeleza operesheni ya kukamata washukiwa ujambazi nyuma ya kanisa la Redeemed Gospel Church eneo hilo. Inadaiwa kuwa washukiwa hao walipinga kukamatwa, hali iliyosababisha vurugu, wakazi wakianza kurusha mawe na polisi kufyatua risasi. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi wa Starehe Cyrus Maina, tukio hilo linachunguzwa huku maafisa 4 wa polisi waliohusika wakipokea matibabu kwa majeraha walioyapata. Na yule mtoto hakuwa na makosa yoyote. Saa hii tumeongea ako hospitalini na bado hajapata haki. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ni tupate kitu inaitwa haki. Ule askari alimuuliza mimi ni ofisa wa John Zaka, nieleze wewe ni wa kituo gani, ili kama hao wamekosa tuarrest huyo mtu na tujue unampeleka wapi. Hiyo tu ndio huyo akatoa bunduki na akashuka.
kushuti, kumbe ameshuti mtoto. Polisi hakupatikana, alipiga risasi na akatoroka. Niko na uchungu mpaka saa hii, mama na mtoto kutoka jana saa 10. Uchungu ni mtoto alipigwa risasi kwa nini? Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na tukiza masuala tofauti ni kwamba aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria ametangaza kuwa atawania kiti cha ubunge cha Gatundu Kusini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akiashiria kurejea katika kiti kile kile alichohudumu kwa miaka 9. Akizungumza na kituo kimoja cha runinga nchini, Kuria alisema kwamba lengo lake la kurejea ni kuungana tena na msingi wake wa kisiasa, huku akitazama kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2032. Aliongeza kuwa uamuzi wake wa kujiunga na chama tawala cha United Democratic Alliance UDA unatokana na matarajio yake ya muda mrefu wa rais kuhusu mwelekeo wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kuria alielezea imani kuwa eneo hili litaamua nani wa kumunga mkono ifikia hapo Aprili mwaka ujao. Kuhusu uwezekano wa nani mgombea mwenza ndani ya UDA, Kuria alipendekeza kwamba watu kadhaa kama vile naibu rais Profesa Kithure Kindiki, kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga wana asilimia kubwa ya kuwa mgombea mwenza, ingawa kwa sasa haijabainika wazi ni nani atakayechukua nafasi hiyo. Na basi kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kipchumba Murkomen akikiri washukiwa 14 wa uhuni waliomshambulia seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kutoroka nje ya nchi. Wataalamu wanadadisi uwezo wa usalama wa taifa. Kauli ya Murkomen imeibua maswali mazito kuhusu uwezekano wa mapungufu ya ujasusi na udhaifu wa udhibiti wa mipaka, swali kuu likisalia waliwezaje kutoroka. Haya yanajiri wakati ambapo wito wa uwajibikaji ukitolewa kufuatia ghasia za kisiasa huku wanaodaiwa kuhusika na shambulio la kanisa la ACK Timothy wakiwa bado hawajakamatwa. Mjadala huu unapozidi, swali kuu linaloibuka ni je, mifumo ya usalama na ujasusi katika taifa inaendana na vitisho vinavyoibuka, au mapungufu ya uwajibikaji yanaacha wazi kushinda kwa mifumo bila hatua kuchukuliwa? Secondly, to look where they stay, track their numbers, and then from there you are able to get all of these guys. It's an indictment on the part of the CS when he mentioned that 14 out of the 17 have actually exited. How did he know? Because that means then the government could have actually nabbed them at the border. The sooner you swing in action, I think the better for any case being investigated. These people are just still within Kenya with their relatives, and because they don't release their photos, if they release their photos, that makes it very easy for members of the public to assist. Tharaka University FM, sauti ya jamii. Na msimu wa siasa unapowadia, vyama vipya vya kisiasa vinazidi kuchipuka. Cha hivi punde kikizinduliwa cha People's Resonance Movement kisichokuwa na mfungamano na vuguvugu la Linda Mwananchi, ila wenyewe wamekana. Chama hicho kimehusishwa na mbunge wa Saboti Caleb Hamisi ambaye ni mmoja wa vigogo wa vuguvugu la Linda Mwananchi waliotalikiana na chama cha chungwa ODM. Kuna zaidi ya maombi 20 mbele ya msajili wa vyama vya kisiasa, huku wito ukitolewa kwavyo kuimarisha mifumo yavyo iwe dhabiti. Nao msimu wa kampeni ukibisha hodi, huenda vyama vipya vya kisiasa vikachipuka kwa wingi, ila kinachosalia kwa sasa ni kuona iwapo chama kipya cha People's Resonance kina mfungamano yoyote na vuguvugu la Linda Mwananchi. PM represents the next phase, economic liberation and structural transformation. We do not even have a leader as of now until we have the NDC. We are not playing the politics of one term and two term. We have economic problems. We have problems in our homes. We have problems at our workplaces. The solution is People's Renaissance Movement. This outfit, it becomes the Orengo Sifuna outfit, Babu Wino outfit. Even within Luo Nyanza, there are many disgruntled people within the remaining Oburu ODM faction, and they could move into this new party. So that what then remains with Oburu and Gladys Wanga is something very small, very feeble, too weak to be called a political party. Na msikilizaji, kumbuka unaendelea kusikiliza Jukwaa la Tharaka University FM awamu ya saa moja ukiwa kaunti ya Embu, unatupata kwenye masafa ya 98.8. Na basi tuzame viwanjani pale ambapo Manchester City yarejea kidedeni mwa ligi kuu ya Uingereza, huko Arsenal ikichukua nafasi ya pili. Mwanaspoti wetu Oliver Nyongesa na taarifa zaidi kutoka viwanjani.
Ni kushukuru vipi mwenzangu Shemela Samuel Ngovilo. Wambaje msikilizaji, ujambo na karibu kwenye habari zetu za michezo. Tuanze na taarifa kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limekanusha vikali madai ya kuwa fainali za Africa Cup of Nations makala ya mwaka 2027 yataondolewa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Kupitia kwa afisa mkuu wa CAF imethibitisha kuwa rais wa shirikisho hili Patrick Motsepe anaendelea kujitolea kikamilifu huku kuhakikisha mashindano haya yatafanyika kama ilivyopangwa. Kwingineko, klabu ya Chelsea imemtimua mkufunzi Liam Rosinia miezi mitano tu baada ya kumpa mikoba ya kuongoza klabu hiyo. Ili linajiri baada ya Chelsea kupoteza mechi 5 kwa mpigo. Rosinia ameshiriki mechi 25 kama mkufunzi wa Chelsea, amepata ushindi mara 11, kupoteza mara 10, huku akiandikisha sare katika mechi 2. Chelsea kwa sasa imemteua mkufunzi anayewanoa vijana wa akademia Callum McFarlane kuwa mkufunzi wa muda, huku klabu hiyo ikiendelea kutafuta mkufunzi atakayeongoza klabu hiyo msimu ujao. Na tukisonga mbele, klabu ya Manchester City imechupa hadi nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya Uingereza EPL baada ya kupata ushindi wa bao moja kavu hiyo jana dhidi ya Burnley. Bao la kipekee la mechi hiyo lilitiwa kambani na mshambulizi Erling Braut Haaland kipindi cha kwanza dakika ya 5. Haya kijiri, klabu ya Burnley imeshushwa daraja hadi ligi ya pili EPL Championship siku chache tu baada ya Wolverhampton Wanderers kushushwa daraja. Kwingineko, klabu ya Bournemouth iliandikisha sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Leeds United na kuchupa hadi nafasi ya 7, huku Chelsea akizidi kuporomoka hadi nafasi ya 8. Na basi tutamatisha na taarifa kwamba winga mshambulizi wa timu ya taifa la Brazil na klabu ya Chelsea Willian Estevao huenda akakosa kushiriki mashindano ya FIFA Club World Cup miezi 2 ijayo. Kulingana na shirika la Athletic, vipimo vya afya vimethibitisha kuwa Estevao alipatwa na jeraha la msuli wa paja almaarufu hamstring injury, na huenda jeraha hilo likamweka mkekani kwa muda mrefu. Na Mwanaspoti kwa taarifa hiyo ya jeraha la msuli wa Willian Estevao, natia nanga jungu kuu la spoti ndani ya Tharaka University FM. Kumbuka siku zote ni Tekasiso Soka Oliver Nyongesa na Ubiri Soka watonokoka. Siombi sadaka ilo ukinipa sitakataa. Hadi wakati mwingine, inshallah. Na shukrani zaidi mwanaspoti wetu Oliver Nyongesa kwa mkusanyiko kwa taarifa hizo kutoka viwanja mbalimbali. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya taarifa yake Oliver Nyongesa, na mimi sina la ziada ila kutia nukta katika taarifa zetu za kwa awamu hii ya saa 1. Kumbuka 18 ndizo dakika zimesanzuka baada ya saa 1. Saa 2 nitakuwa nikirejea japo kiumtasari. Mimi ni Shemela Samuel Ngovilo. Na hizo zimekuwa ni habari za Jungu Kuu la Tharaka University FM. Kwa habari zaidi tufuate kwenye mitandao ya Facebook, TikTok, Instagram, X na YouTube @Tharaka University FM. Sauti ya jamii.